Habari ya muda, mpenzi mtazamaji wa Nebuye TV. Karibu katika channel yako ya Nebuye TV. Kwa siku ya leo tunaendeleza na ratiba yetu mbalimbali ya kuonesha kuhusiana na ufugaji wa bata. Kwa siku ya leo tumekuandalia mada nzuri ambayo inahusiana na mayai ya bata. Kwamba siku ya leo tunakuonesha kwamba bata wetu tayari kashaanza kutoa mayai, kaanza kutaga mayai. Kwa hiyo ni hatua miongoni mwa hatua mbalimbali ambazo tulikuwa tunategemea ili tuweze kuwa nazo, kwani bata wetu hawana muda mwingi na tayari wameshaanza kutaga mayai. Au ukiangalia katika skrini yako, huo ni bata wetu mweupe. Huyo bata mweupe ndio ameweza kutaga mayai na mayai yake ni kama haya. Twende taratibu nikakuoneshe. Ndio mpenzi mtazamaji wa Nebuye TV, yule bata mweupe yule mayai yake ndio hayo, tayari ameshaanza kutaga mayai. Kama nilivyokuambia katika video zetu zilizopita zile, kwamba hatua mbalimbali ya kuweza kuandaa bata wako waweze kutaga mayai mazuri kama hayo unayoona. Ina maana cha kwanza kabisa inatakiwa uweze kukumbuka katika swala zima la lishe, kwamba uweze kujua ratiba ya lishe na tiba nzuri ya lishe. Kwa hayo ni mayai. Mpaka sasa kuna mayai mangapi na mpenzi mtazamaji? Niko nasoma komenti yako hapa, unanikomentia kwamba bata wetu ameanza na utagaji wa mayai. Naona katika video yako hapo, bata wetu ana mayai mangapi? Je, bata wetu ana mayai mangapi? Na kama kwa unifuatilia kipindi ambacho tumeanza katika ufugaji wa bata wetu, ina maana wewe pia ulikuwa kule umeanza swala zima la ufugaji. Kwa hiyo naomba niambie wewe bata wako je, wameshaanza kutaga? Na kama hawajaanza kutaga, changamoto ni nini ili niweze kushauri? Na je, wameanza kutaga mayai makubwa kama haya unayoona katika skrini yako, au bata wako wametaga mayai madogo? Kwa hiyo haya ndo mayai ya bata wetu. Ili bata wako waweze kutaga mayai kama haya, haina budi mpenzi mtazamaji uweze kuandalia kiota cha kutagia mayai. Ni muhimu sana kuandaa kiota cha kutagia mayai. Baada hapo, kitu kingine uweze kuzingatia kuhusiana na swala zima la ulaji chakula. Hapa ni mwanzo nilikuwa nakuelekeza kwamba ulaji pia unadetermine kwamba mayai yako yanakuaje, na je bata wako watataga mayai kwa wakati au hawatataga mayai kwa wakati. Kwa hiyo ni mayai yetu mpenzi mtazamaji na Nebuye TV, kama unavyoona yako mayai manne, yako mayai matano. Umeelewa? Ni mayai matano. Kwa hiyo mayai ni muhimu sana kuweza kuandaa mazingira ili bata wako waweze kutaga mayai. Ili watage mayai mazuri kama haya, lazima uandae kiota kizuri. Uandae kiota kizuri. Kitu kingine kuhusiana na jambo la chakula. Kwa mpenzi mtazamaji, bata wetu ndio huyu hapo mweupe. Huyu ndio bata mwenye mayai ambaye ameanza kutaga mayai. Kwa hiyo maana nakuelekeza hatua kwa hatua ni jinsi gani bata wako wanaweza kutoa mayai mazuri na kupata mafanikio makubwa kama ambavyo mfugaji wetu anaweza kufanya kama hivi, na ameweza kuanza kupata mavuno kama haya. Na tunaamini kwamba bata wetu wanataga mayai mengi sana. Kwa hiyo kwa muda mfupi mpaka sasa hivi tutakuwa tuna idadi ya mayai mengi. Mpaka sasa hivi tuna mayai matano yako pale, tumeona tuko pamoja. Kwa mayai hayo matano, ina maana ni siku 5 ambazo bata wetu wameweza kutaga. Kwa hiyo nakukumbusha tu mtazamaji uweze kusubscribe, uweze kulike na comment. Nakukumbusha uweze kusubscribe, uweze kulike na comment ili kusudi uendelee kupata video mbalimbali ambazo zinahusiana na ufugaji wetu wa bata. Kwa hiyo bata wetu kama unavyoona hao ndo bata wetu ambao kwa leo wameanza kutoa mayai. Bata mwenyewe mhusika mayai yale ni yule hapa. Ili bata wako uweze kutoa mayai mazuri na yale bora kama yule, inatakiwa ujitahidi sana katika ratiba ya lishe. Uweze kuzipa lishe zilizokuwa nzuri, uweze kuweka majani katika lishe, uweze kuweka pumba unachanganya. Kwa maana kuna pumba za mahindi, pumba za mchele, unachanganya kwa pamoja. Na pia unazingatia katika swala zima la chanjo ya dawa ya minyoo.
maana bata wanaathiriwa sana na dawa za minyoo. Minyoo ni muhimu sana kuweza kudhibiti kusudi bata wako waweze kuwa vizuri na kuwazingatia kuhusu jambo zima la ulaji. Kwa hiyo mtazamaji, bata wetu ndio hao wapo wanaenjoy, na watazamaji mbalimbali wameweza kuniuliza kwamba kuna dawa hii bata wako waweze kutaga pamoja, ufanyeje ili waweze kutaga pamoja. Ili bata waweze kutaga pamoja, haina budi mpenzi mtazamaji, wewe uweze kuweka viota, utengeneze viota bata wako walikuwa wanaweza kujitaga pale kwenye kile kiota. Na kitu kingine ni kuhusiana na mazingira yawe rafiki. Sasa banda lako unapokuwa unatengeneza ile banda la bati, na lisiwe banda ambalo linachuja. Kwa banda ambalo linachuja, ina maana itapelekea kwamba bata wako kutokuwa na mazingira mazuri. Kwa hiyo jitahidi sana, lazima utengeneze banda lako uweze kuziba na mabati kama hivi. Ukiziba banda lako na mabati kama haya, unaona, na maana banda lako litakuwa liko imara, na uweke nyavu vya kuzuia mbu au wadudu mbalimbali. Weka nyavu ya kuzuia wadudu, na maana pia bata wako watakuwa katika mazingira mazuri ambayo unaweza kupata mayai mazuri kama mayai yanavyokuwa na kuonesha. Na pia kitu kingine, banda lako liwe kavu. Banda litakapokuwa kavu pia inachangia bata wako kuweza kutaga vizuri na utaweza kupata matokeo yalikuwa mazuri. Na kitu kingine, uweze kuwatengenezea kama hivyo, kutengenezea kitu cha nini cha kutagia au kiota. Tengenezea kiota cha kutagia, na bata wako wanaweza kutaga mayai mazuri yakawa makubwa kama haya. Mayai yamekomaa na ni magumu kwa sababu bata wako wanakula chakula cha majani na wapo katika mazingira yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo mtazamaji, na kukumbusha tuweze kusubscribe, uweze kuleta na comment, na pia uweze kutufuatilia. Na mwisho video hii na mwanzo video nyingine iliyokuwa bomba, na playlist zetu uweze kufuatilia za kuhusiana na ufugaji wa bata pamoja na kilimo mbalimbali. Kwa mtazamaji, hawa ni mavuno na matunda ya bata wetu ambao tulioanzia toka kwenye awali, toka tumeanza banda tukiwa pamoja na kuandaa chakula tumeandaa pamoja, kuandaa kioro tumeandaa pamoja, na sasa tuko katika hatua za nini, za kuangalia mayai. Katika hatua za kulea mayai. Sasa baada ya kulea mayai, tutaingia katika hatua mbalimbali ya vifaranga pamoja na chanjo pamoja na vitu vingine. Kwa mtazamaji, usisahau banda lako kuwa kavu. Kama unavyoona, banda lako lazima liwe kavu. Banda lako lazima liwe kavu. Banda lako lazima liwe kavu. Na banda lako ulizibie mabati kama hivyo. Haya ni mabati ambayo tumeziba, tumetengeneza vizuri kwa hiyo manufaa kupata nini? Na kupata matunda yaliyokuwa bora. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, tupo katika kuangalia mayai. Katika kiangalia hicho ni kiota kingine cha bata mwingine ambaye tunatarajia naye ataanza kutaga muda si mrefu. Tukumbuke tuna idadi yetu ya bata tunao na bata wachache. Tuko tuna bata wetu wa matano majike na dume mmoja. Ndio bata tulionao. Tukitarajia hapo kuona uzalishaji wako utakuwaje na tutapataje. Kikubwa tu endelea kutufuatilia. Kila wiki tutakuwa tunatoa video moja moja ambayo inahusiana na uelimishaji wa ufugaji wa bata. Kwani ni ufugaji ambao hausumbui na wala changamoto. Kwani mayai yetu yalikuwa bora, mayai ambayo yana virutubisho ambayo tunatarajia kuweza kupata watoto na kuongeza idadi ya bata kupitia nini? Kupitia mayai yetu hayo. Kwa ni mavuno, pia mtazamaji wa Nebuye TV, napokea comment, napokea pia ushauri kwa mtu mwenye ushauri, mwenye comment, mwenye maswali ambayo yanahusiana na changamoto ambazo tunazipitia kuhusiana na kilimo chake cha ufugaji wake wa bata, anaweza kutuandikia na sisi tutamsaidia. Pia mtazamaji wa Nebuye TV, hawa ni mayai yetu, ni hatua kubwa ambayo mkulima wetu
tumeweza kuipiga ya hatua za mayai. Kwa kumalizia, mpenzi mtazamaji, naomba mwisho wa video hii ndio mwanzo wa video nyingine bomba ambayo inahusiana na ufugaji wa bata, na kukumbusha kuweza kusubscribe, uweze kulike pamoja na comment. Na kitu kingine mpenzi mtazamaji, na kuachia swali ambalo unauliza kwamba bata wako wewe wameanza kutaga mayai mangapi mpaka sasa, bata wako ana mayai mangapi? Kwa mpaka sasa bata wako ana mayai mangapi na changamoto gani ambazo unakutana nazo kuhusiana na utagaji wa mayai? Asante sana, karibu Nebuye TV.